الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم صل على نور الانوار وسير الاسرار وترياق الاخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم تنا تنينكيا كتك حديثي إلى قوة فوقي إن أزنكم زيادة مسألة يسبرا حديثي نجيني أبايا نزغمزة قص مسألة يسبرا أمتو قص به حديثا كان عن أبي هريرة رضي الله عنه نتكلم عن أبي هريرة من يزمكم من راضي أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حقيقة متم من يزمكم صلى الله عليه وسلم قال أم سيما يقول الله تعالى أم سيما ويزمكم تكفوا ما لعبدي المؤمن hapakuwa kwa mjamangu aliyemuumini indi kwangu mimi jazaun malipo idha kabattu safiyahu nitakapomchukua mpenzi wake min ahli dunia katika watu wa kidunia thumma ihtasabahu kisha akataka thawabu illa janna hayo malipo hakuna kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa mja huyu ni kupewa pepo. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ameipokea al-Imam Bukhari rahimahullah. Hadithi hii inatokana na Abu Huraira radhiyallahu anhu, kama tulivyosikia kwamba amesimulia kwamba Mtume sallam amesema, alafu akasema Mtume sallam yaqulu Allah ta'ala. Hii ni ishara kwamba hadithi ni hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi ni hadithi ambayo Mtume kapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. طيب تسنجي قد كوري فوشا كل زلين حديث القرسي لأنني فرق يك بين القرآن وحديث القرسي لينو من حديث هي تونيو كسوني فوبي متوم كابوكي أو توكو ميزمو ميزمو أنا سلم مال عبدي المؤمن هبقوا قام جوانق عليه مؤمن عندي قام قميمي هبقوا قام قميمي قام جوانق عليه قام مؤمن سيم جايوتة تلازم شرط قام بأوي مؤمن apakuwa kwa mwumini nini? Jazaa malipo. Itha kabadu safiyahu. Pindi ni kimchukua mpenzi wake. Min ahli dunia katika watu wa kidunia. Kachukuliwa mtu kafiwa na mumeme, kafiwa na mkewe. Kafiwa na babake, kafiwa na mamake. Kafiwa na mtoto wake, kafiwa na ndugu yake. Kafiwa na yeyote aliyokuwa wake. Ambaye ni mpenzi wake mwenyewe. Katika watu wa kidunia. Thumma ihtasabahu mtu huyu. Alipatwa na msiba huu kisha akataka thawabu kwa Mwenyezi Mungu akajua kwamba katika kufiwa Mwenyezi Mungu kaanda thawabu akataka sekwa kipo huko kwenye safari yake anapokwenda akhera na thawabu hazipatikani ila kwamba mja huyu kasubiri akisubiri basi Mwenyezi Mungu anasema illa aljanna thumma tasabu kisha akataka thawabu illa aljanna hapo katika malipo isipokuwa ni pepo. Hii ni bishara kubwa na ni ajabu kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake waliokuwa waumini na hasa katika umma huu wa Bwana Mtume sasa namna Mwenyezi Mungu alivyowafadhilisha alivyowarehemu alivyowafanyia kila aina ya fadhila zake na ihsani yake. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kila kitu ni chake Mwenyezi Mungu, ni miliki yake. Sasa iweje Mwenyezi Mungu anachukua kitu chake kisha kama andalia mja wake malipo ambayo ya pepo? Hakuna malipo makubwa kama mtu kupewa pepo. Mtu akipewa pepo kapata malipo makubwa kweli kweli, wala hayawezekani kuyatilia mfano. Malipo kama haya ni rehema kubwa, amemrehemu mja wake akamtia ndani ya pepo yake. Kwa hiyo hadithi inatufahamisha mtu akipatwa na msiba na mtu wake akasubiri na akajua kwamba kwa Mwenyezi Mungu kuna malipo, kuna thawabu, basi hakuna malipo isipokuwa apate pepo.
Hii ni hisani na fadhila sio kwa basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuafikie tukipatwa na misiba, tuvumilie, tusubiri, na letu kubwa iwe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa haya machache nasema wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha, wal afwa minkum.